Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka nchi jirani ya Uganda baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2026. Kuna hali ya wasiwasi watazamaji wangu ambayo inazidi kushuhudiwa kule nchini Uganda baada ya Yoweri Kaguta Museveni kushinda kwa muhula wa 7. Kuna vuguvugu ambalo linaongozwa na viongozi wa upinzani wakipinga kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni na wakipinga uchaguzi wa mwaka 2026 wakisema ya kwamba ni uchaguzi ambao haukuwa wa haki na usawa. Kwa kipindi kirefu watazamaji wangu, wananchi kutoka kule nchi jirani ya Uganda wanahisi ya kwamba wamekuwa wakifinyiliwa, wamekuwa wakiongozwa na sheria za kidikteta, na sasa wakati ndio huu wanataka kuifanya nchi ya Uganda ipate viongozi wapya, viongozi ambao watakuja kuwajali wananchi, na hasa nchi ya Uganda watazamaji wangu ipate katiba ambayo itampatia mwananchi nguvu, kwa sababu ile katiba ambayo iko pale nchini Uganda sasa watazamaji wangu inaipatia tu serikali nguvu peke yake. Wananchi wamekuwa wakidhulumiwa, wanauawa, wanateswa, wanatekwa nyara kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na sasa watazamaji wangu, wakati umefika ili wananchi wajikomboe, wapinge utawala mbaya, watafute viongozi wapya. Lakini itawezekanaje? Kwa sababu unajua vizuri kule nchini Uganda huko sheria ni tofauti sana. Ukijaribu kuingia kwenye maandamano unapatana na tear gas, unapatana na marisasi. Yani ni nchi ambayo inatawaliwa kijeshi, na ndio unaona mpaka sasa hivi watazamaji wangu kiongozi wa upinzani Bobi Wine bado yupo mafichoni, hawezi akajitokeza usiku na mchana. Anawindwa na wanajeshi wa Yoweri Kaguta Museveni ili aweze kukamatwa, asije akaanzisha upinzani zaidi dhidi ya serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Kuna habari ambazo ningependa kuwafahamisha watazamaji wangu kabla sijawaonyesha hii video kutoka kwa Bobi Wine akizungumza angali bado yupo mafichoni. Kwa kipindi kirefu wanajeshi wamekuwa wakikita kambi kule manyumbani mwake, wamekuwa wakimtafuta, wakimsubiri waone kama atarudi, lakini naye Bobi Wine watazamaji wangu yeye ameamua kule harudi na anaendelea kujificha maeneo mengine ambayo ni salama. Mkewe ndio yupo tabani watazamaji wangu, kwa sababu wanajeshi wamekuwa wakivunja milango na kuingia kule manyumbani mwake. Na habari ambazo tunazipata kutoka kwa muozi generali wa wanajeshi anasema ya kwamba sasa hivi wamepewa amri waweze kumtafuta huyu Bobi Wine, wamlete akiwa hai ama akiwa amekufa. We stopped our search for Kabobi for 24 hours on the instructions of the commander-in-chief. Apparently, according to some sources, he wanted to surrender peacefully. He hasn't surrendered anywhere. Now our troops have orders to bring him in dead or alive. Kwa hivyo watazamaji wangu, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa muozi akisema ya kwamba alikuwa anataka kujisalimisha, kwa sababu hapo awali huyu muozi alikuwa ameanza kutoa vitisho kwa Bobi Wine akimwambia ajitokeze ama atamtafuta mahali ambapo alipo na ataweza kumwangamiza. Sasa bado Bobi Wine hajajitokeza, na huyu muozi anasema ya kwamba kuna sheria mpya ama kuna amri mpya aletwe akiwa hai ama akiwa amekufa. My soldiers did not beat up Babi Kabobi's wife. First of all, we do not beat up women. They are not worth our time. We are looking for a cowardly husband, not her. Hapo awali kulikuwa na madai ya kwamba wanajeshi walimtesa wakamnyanyasa bibie Bobi Wine, lakini hayo madai watazamaji wangu yamekanushwa kabisa na mkuu wa majeshi huyu General Muhoozi akisema kwamba hawakumfanyia chochote bibie Bobi Wine. Kwa hivyo wao walikuwa wanamtafuta Bobi Wine kwa sababu wao ndio wako na shida na yeye kwa kuendelea kupinga utawala wa babake ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Sasa watazamaji wangu, sikizeni ujumbe kutoka kwa Bobi Wine, angali bado yupo mafichoni, anazuru kutoka eneo moja mpaka eneo lingine, kwa sababu akijua ya kwamba wanajeshi wamejua eneo ambalo alipo, analazimika kutafuta eneo lingine ambalo ni salama. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Bobi Wine mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea hii video nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Just came to say hello to my living mother, my sister, and to say hello to Mama in heaven and Papa and all my family members, and to also get some love from home. Yeah, another day of hiding, another day of injustice. As you all know, the police has always come out to give a statement on anything, but since the raid on my house, the first, the second, and the third one where my wife was assaulted, the police has not said anything. As I've always said, that in a country under family rule,
the ruling family is always above the law and everybody else a worker, an employee. The police cannot say a thing. The Human Rights Commission, you saw them going to my house to pay my wife a visit apparently, and then after the raid and the assault on my wife and all the criminality that was done at my house, nothing has happened. Well, that's where we are. As you see, a day before my wife was attacked, the interreligious community was at my house and, you know, spoke to my wife. I'm yet to hear their statement on what happened. But all in all, the task is on us Ugandans to free ourselves. I'm doing what I can do. I'm visiting various leaders across the country. Of course, under scrutiny, under fear, under high risk, but I'm doing what I have to do to reach out to you and charge you and tell you that you can also play your part, either singularly or in a group, but we can change our country, all of us. Thank you. People power, our power. Keep fighting, keep resisting. Uganda will be free. Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Bobi Wine akizungumza angali mafichoni. Anaendelea kuzungumza na wale supporters wake, akiendelea kuwatia moyo, kuwatia nguvu, wasichoke kupigania haki zao, wasichoke kutaka uongozi mpya, na waendelee hivyo hivyo na msimamo ambao wako nao wa kutaka kupinga utawala wa Yoweri Kaguta Museveni, na hasa kupinga uchaguzi wa mwaka huu 2026. Bado watazamaji wangu, huyu Bobi Wine anaamini ya kwamba yeye ndiye alikuwa mshindi, na ushindi wa Yoweri Kaguta Museveni ni ushindi ambao haukuwa wa haki na usawa. Zile kura ambazo alipatiwa sio kura ambazo wananchi walipiga kura. Hatujui kama ataelekea mahakamani akapinge kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni ama atatumia mbinu gani. Hapo awali alikuwa ametishia kwamba ataongoza Waganda kufanya maandamano ambayo ni ya amani kupinga uchaguzi wa mwaka huu na pia kupinga kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Acha tusubiri watazamaji wangu wako na mpango gani baada ya kutoka mafichoni. Je, ataendelea na vuguvugu lake la kuendeleza maandamano ya amani, ama atakuwa amevunja moyo na kuamua kwamba acha asubiri mpaka mwaka wa 2031 ambapo ndio kutakuwa kunafanyika uchaguzi mwingine kule nchini Uganda. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na uchaguzi wa kule nchini Uganda wa mwaka 2026. Je, mnaona kweli ni uchaguzi ambao ulikuwa wa haki na usawa, ama ni uchaguzi ambao ulifanyika tu kumpendelea Yoweri Kaguta Museveni aweze kupata muhula mwingine pale nchini Uganda? Kabla ya watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BMJ Reportix kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Tusende mbali watazamaji, itakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.